Mwezi mmoja uliopita watu watano walifariki walipokuwa wanavuka baada ya gari lao kubebwa na maji ya mafuriko. Wanaunga mkono ujenzi wa daraja hilo wakisema litaboresha shughuli za biashara pamoja na uchukuzi katika eneo hilo. Ujenzi huo utachukua muda wa mwezi mmoja. Mto huu kwa miaka nyingi sana wakati inajaa imeangamiza wanyama wengi, hata watu na magari na mizigo nyingi sana zinapotea. Watu wanapoteza mali. Tuna imani kitaraja ikiisha hatutaweza kuwa tena maafa ambayo inasababishwa na maji. Sisi tumemaliziwa ile shida, tumekuwa kitukumba kwa muda mrefu. Na sasa vile hiyo taraja itatusaidia hata kabla ijamalizwa sana, watu wasafiri watakuwa wakipitia. Mimi kama mfanya biashara wa samaki, mara nyingi daraja inapoteremuka, biashara ya samaki inadorora, inashuka chini, maana tukileta yote inaosea hapa ngambo. Hakuna venye tunaweza kuaccess iende huko ngambo ile. So kwa sasa hii daraja itakuwa imesaidia, na tumesika kwa kaburi ya nini, sahau jambo lote ambayo. Na mtazamaji waliokuwa